mwito ya kuita watu wa Isiolo pamoja, Turkana Yoya, Mero Yoya, Somali Yoya, Borana Yoya, Tahuru Yoya. Maana yake sisi wana Isiolo hatutatoka wana Isiolo, sisi wote tutaishi hapa, hata tukimalizana wale chache watabaki wataishi hapa pamoja. Heri tujue hayo mapema, na heri tushikane, heri tukumbatiane. Yoya kwa Kiborana ni mtoto akiona babake anakuja kutoka mbali, anakimbia, anamkumbatia, anamwambia baba Yoya. So mimi nimesema watu wa Isiolo wakumbatiane, tumalize hii chuki, tumalize hii uoga, tumalize hii umwagikaji wa damu. Na hiyo ilishika kabisa watu wa Isiolo, na hao ndio waligeuza jina hiyo kukawa yangu, wakanita Yoya. Lakini Yoya vile ilianza ni mwito, mwito ya kuleta watu pamoja, na hivyo ndio mimi niliingia siasa. Watu walishika hiyo mwito mara moja. Nakumbuka ile mlolongo ya kwanza ya KANU, unajua wakati hiyo kura haikuwa, ilikuwa mwanzo ile primary unafanya kwa mlolongo. Nakumbuka pale uwanja hii ambaye tunajenga stadium, ilitoka kutoka hapo ikapita ile total karibu na msikiti, na tena ikarudi mara karibu tatu. Hiyo uwanja ulifurika, na wale washindani wale walikuwa wakishindana na mimi wakaona wachache wamesimama pale, na ni kwa sababu ya hiyo mwito ya watu wa Isiolo. Walisema enough is enough, hatutaki hiyo, tunataka hii mwito ya amani. Kwa hivyo tangu wakati hiyo nimeweza kushikilia hivyo ndo niliingia siasa. Na tangu niingie siasa, ile sababu iliniingiza siasa ni hiyo, nilishikilia kabisa kwamba kuweka amani. Wote watu walirudi vizuri, ambiodha kila pahali watu wakarudi, town ikanawiri, biashara zikaanza, mabanki zikarudi. Mpaka leo Isiolo inavuma na biashara kwa sababu ya hiyo mwito ya watu kukumbatiana, watu kuacha uchuki. Zamani unaangalia jirani yako ni nani ameingia huko. Ukiona mtu wa mgeni, kila mtu sasa anakuwa na uoga, watoto hawawezi kwenda kucheza kwa majirani. Tuliweza kumaliza hayo yote, na kama kuna kitu moja Mungu amenisaidia katika hii uongozi ni kuleta maridhiano, kuleta watu pamoja, na Isiolo ikawa sasa inanawiri, kwa sababu ukiona sasa benki yote ile ilienda, hata zingine zaidi zimerudi. Hakuna bank branch ya benki yote ya Kenya ambaye haiko Isiolo kabisa. Hakuna SME wacha hii hata hii watu wanafuatafuata watu na pesa hii wanaitwa hii watu kidogo hii pesa hii gani, watu wa loan kidogo hao, acha wate bank SACCOs, SACCOs hata hizo sasa zimejaa Isiolo. Kwa hivyo hii town imenawiri, na tunafurahi kwa sababu unajua wakati watu wa nje wanafuga ng'ombe zao, wanakamua ng'ombe, katika town hakuna ng'ombe, hakuna ngamia, hakuna mbuzi. Ile kitu iko ni biashara kabisa. Wewe ukiwa unauza shati, lazima ukuwe na miili mingi inunue hiyo shati. Ukiwa unauza viatu, lazima iwe na miguu mingi ya kutosha ndio wanunue hizo viatu. Ukiwa unauza hoteli, lazima kuwe na matumbo mingi ya kukula, ya kusikia njaa, ya kukula hiyo chakula yako. Kwa hivyo na biashara hawezi nawiri mahali hakuna amani. Kwa hivyo tulipotia hii mwito ya Yoya ya watu kukumbatiana, watu kupendana, watu kuacha hiyo fitina ya vita, na hiyo ilipotulia, basi biashara ilianza kunawiri. Unaona Isiolo leo vile biashara inawaka, ardhi hata huwezi pata. Bei ya ardhi Isiolo leo ni kwa sababu watu wamerudi Isiolo, na pressure ya ardhi sasa inaanza. In fact shida kubwa sasa ni kukimbizana juu ya ardhi. Kwa hivyo hiyo mimi nashukuru, nashukuru watu wa Isiolo kwa sababu waliweza ku itikia hiyo mwito, na kweli ilileta mabadiliko, it has transformed Isiolo. That call was a transformative call. Na iliweza kutuliza na kama leo kungekuwa na vita, Isiolo haingefika hapa kabisa, na hata saa hii ikianza itavunjika Isiolo. Kwa sababu mali kuna vita, hakutakuwa na
maendeleo, hakutakuwa mahali hakuna amani, hakutakuwa na development. Mimi sasa niko katika iko ile phase ya shule ambayo nimefahamu ile nimefaulu, iko phase ya medicine nimefaulu, iko phase ya siasa nimefaulu. Sasa ninabakiwa na phase nyingine tatu kama Mungu nakubali. Ehe. Phase ya kwanza ni kushurudi kwa Mungu ambaye amesimama na mimi kila pahali na amenifanya nifaulu kwa kila jambo ambalo mimi nimefocus. Wacha hiyo, hata kuna personal touch mimi nimeomba Mungu na result inatokea hapo hapo. Ehe. Nikiwa kijana kidogo, nikiwa mtu mzima, many times. Ehe. Na ninaona mkono wa Mungu ikiniongoza kila pahali mimi naenda. Yes. Namshukuru mamangu amenibariki sana. Na upungufu ya pande yangu niliona ya kwamba huyo Mungu sijamkaribia vile yeye amenikaribia. Ehe. Sasa mimi nataka kutia bidii ya kurudi kwa huyo Mungu. Ehe. Unanifahamu? Yes. Hiyo ndio agenda yangu ya kwanza sasa. Mhm. Agenda ya pili, hiyo mambo ya siasa ambayo nimesema hiyo miaka 20 yote yamenifanya niwe mbali na familia yangu, watoto wangu, familia yangu ya, yani familia na relatives. Sasa mimi niko katika ile kupatana na kukaribiana na kufurahia mambo ya familia yangu. So mambo ya kwanza ni yangu na ya Mungu yangu, ya pili ni ya familia yangu, ya tatu ni mambo ya biashara ya haso. Najua ukiwa huko mambo ya mimi sasa niko katika iko ile phase ya shule ambayo nimefahamu ile nimefaulu, iko phase ya medicine nimefaulu, iko phase ya siasa nimefaulu. Sasa ninabakiwa na phase nyingine tatu kama Mungu nakubali. Ehe. Phase ya kwanza ni kushurudi kwa Mungu ambaye amesimama na mimi kila pahali na amenifanya nifaulu kwa kila jambo ambalo mimi nimefocus. Wacha hiyo, hata kuna personal touch mimi nimeomba Mungu na result inatokea hapo hapo. Ehe. Nikiwa kijana kidogo, nikiwa mtu mzima, many times. Ehe. Na ninaona mkono wa Mungu ikiniongoza kila pahali mimi naenda. Yes. Namshukuru mamangu amenibariki sana. Na upungufu ya pande yangu niliona ya kwamba huyo Mungu sijamkaribia vile yeye amenikaribia. Ehe. Sasa mimi nataka kutia bidii ya kurudi kwa huyo Mungu. Ehe. Unanifahamu? Yes. Hiyo ndio agenda yangu ya kwanza sasa. Mhm. Agenda ya pili, hiyo mambo ya siasa ambayo nimesema hiyo miaka 20 yote yamenifanya niwe mbali na familia yangu, watoto wangu, familia yangu ya, yani familia na relatives. Sasa mimi niko katika ile kupatana na kukaribiana na kufurahia mambo ya familia yangu. So mambo ya kwanza ni yangu na ya Mungu yangu, ya pili ni ya familia yangu, ya tatu ni mambo ya biashara ya haso. Najua ukiwa huko mambo ya ingawa lazima tu, unajua ile kelele ya kutokosekana pesa, pesa Kenya mzima imekosekana. In fact serikali simunasikia kila moja anasema hakuna pesa. Kwa hivyo mambo ya siasa ya kuweka billboard na mimi kwa posters kwa social media, hiyo ni wale tu labda wanataka attention ya governor. Na kwa hivyo mimi wacha tumsupport hii kijana tu ili aweze kumaliza ya muda yake vizuri. Mhm. Na tumsupport hata sisi wote kwa mainly kwa sababu ya unity ya communities, because anybody in Isiolo knows the first demand ambaye sisi tunataka kwa kiongozi ni yule anapatanisha watu, yule anaweka watu pamoja. Mm-hmm. Yule agawi watu, yule haleti ile chauvinism. Yes. Clan chauvinism. Ile kitu ilileta shida wakati nilikuwa daktari ni ile inaitagwa tribal or clan chauvinism. Mm-hmm. Watu kujiona zaidi kuliko wengine, bora kuliko wengine. Sisi mm-hmm. wote ni wanaisholo, watoto wa Mungu. Yes. Tuishi pamoja, tutafute riziki pamoja. Mm-hmm. Na hiyo ndio baseline ya kuangalia kiongozi ya Isiolo kama anafaulu ama hafaulu. Okay. Na yeye amefaulu hapo. Yes. Kwa hivyo ile nyingine maendeleo anajaribu kiasi anaweza. Mm-hmm. Kwa hivyo ile mambo kidogo ya njaa nini hapa na pale, hiyo ni kawaida. Mm-hmm. Mtu hawezi kulisha kila mtu. Mm-hmm. Mungu unaona juzi alileta ukame kali pande yetu na huko pande ya Tana River ilinyesha mpaka watu wanabeba magari wanapeleka ng'ombe mpaka Tana River. Yes. Hata Mungu anyeshi kila pahali mara moja. Mhm. Na sisi wote ni watoto wake.
Yes. Kwa hivyo riziki tunatafuta kwa Mungu, lakini uongozi ni ile ya kupatanisha, ya kuweka utulivu, watu waishi kwa amani, tuko nayo. Kwa hivyo mambo ya siasa, mimi ni mzee. Mimi ni opinion leader. I will continue, nitautaniita mara kwa mara, nitapeana opinion yangu, lakini si kusimama kura ama kuparticipate katika politics ya kunitafute kura. Hiyo ni haiko kwa nia yangu kabisa. Sirudiagi nyuma, sinikuambia nilipotoka medicine niliachana naye. Hivyo nimeachana na siasa, mimi naendelea mbele, natafuta sasa hustle, Mungu, familia na jamii ya Isiolo kama opinion leader, kama mzee peke yake.